Wahdashi TV Online, ukweli na uhakika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan bikum mushahidin al-kiram fi silsilati al-muhadarat fi takwin ash-shakhsiyyah an-najiha. Ndugu zangu, karibuni sana katika mfululizo wa mihadhara ya kuijenga shakhsia yenye kufanikiwa kutoka kwangu ndugu yenu al-akh Ali Wahdashti. Mfululizo wa mihadhara hii ya Ta'allam kaifa tanjah, learn how to succeed, jifunze vipi utafanikiwa, ni mfululizo ambao umekusanya mkusanyiko wa mihadhara ambayo inatafiti na kuzungumzia katika namna ya kujenga na kumuendeleza mtu mwenye kiu cha kuhitaji mafanikio. Mfululizo wa mihadhara hii ya Ta'allam kaifa tanjah, jifunze ni vipi utafanikiwa, itamuongezea mtu maarifa ya kumfahamisha namna ya kuepuka sababu ambazo zinapelekea katika kufeli, na itampa mtu mifano mizuri na majaribio yaliyojaribiwa vizuri kutoka katika dunia ya watu waliofanikiwa. Ta'allam kaifa tanjah, learn how to succeed. Hebu jifunze ni vipi utafanikiwa. Katika safari ya mafanikio ya mtu yoyote yule, lazima anatakiwa awe na kitu cha kuanzia mkononi ambacho amekishika, ambacho kipo katika nafsi yake na kipo katika roho yake. Kwa hiyo katika muhadhara huu wa leo ambao ni muhadhara wetu wa kwanza, lecture namba 1, tutaleta funguo, mafatihun najah, funguo ambazo mtu akizipata funguo hizo zitamsaidia kwenda kufungulia sasa mlango wa kuingia katika mafanikio. Kwa hiyo tumeandaa funguo nyingi za mafanikio, lakini leo tutawaletea funguo ya kwanza, al-miftahul awwal. Funguo ya kwanza kabisa ya mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa ni imani, al-iman, imani. Intalik min qal'ati al-imani, tembea na ngome ya imani. Mafanikio hayaji kwa bahati mbaya. Lazima muhusika anatakiwa awe alishatengeneza imani yake juu ya mafanikio, kwamba ipo siku mimi nitakuja kufanikiwa. Hata kama yuko katika changamoto, haoni njia za kupitia, haoni wapi ataanza, lakini maadamu imani yake inamwambia iko siku nitakuja kufanikiwa, basi imani ndiyo funguo ya kwanza ambayo itamsababishia mtu aweze kuja kufanikiwa. Intalik min qal'ati al-iman, tembea na ngome ya imani. Al-imanu silahu ruhi dhiddu al-mubiqat, imani ndiyo silaha ya roho dhidi ya madhambi. Imani ndiyo silaha ya roho dhidi ya madhambi. Mtu akiamini katika nafsi yake na roho yake kwamba yeye hatofanikiwa, basi huyu anahesabika amefanya madhambi makubwa sana, kwa sababu amelikatisha tamaa, na athari ya kile alichokisema
kitendo cha kumkosesha imani kwamba mimi sitofanikiwa, basi athari ile itaendelea kumla katika maisha yake. Lakini akibakia kuwa na imani kwamba nitafanikiwa tu kwa namna yoyote, wakati ukifika naweza kufanikiwa, athari ya yeye kuwa na imani ya kufanikiwa baadaye itakuja kumfungulia milango mizuri ya kumuingiza katika hatua ya mafanikio. Al-imanu silahu ruhi dhiddu al-mubiqat wa malja'u an-nafsi 'inda al-mulimmat. Imani ndiyo silaha ya roho dhidi ya kupambana na mambo maovu na mabaya. Wa malja'u an-nafsi 'inda al-mulimmat. Na imani ndiyo kimbilio la nafsi pindi inapokumbwa na shida za maisha pamoja na mitihani ya kimaisha. Imani peke yake ndiyo kimbilio la mtu. Mtu anatakiwa awe na imani kuwa ipo siku shida alizokuwa nazo zitatoweka na itapatikana faraja. Mtu anatakiwa aendelee kubakia na imani kwamba hata kama anapitia changamoto za namna gani, kile ni kipindi, na imani yake yatakiwa impe nguvu kwamba yale yote aliyokuwa nayo yatakwisha na atafungua safari nyingine ya kuingia katika mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anahitajia mafanikio katika haya maisha, basi funguo ya kwanza ambayo anatakiwa aishike na afungulie mafanikio hayo ni kuwa na imani. Aishi na imani, atembee na imani, wakati wowote imani iwe ndiyo tulizo lake, na aamini kwamba ipo siku anaweza akafanikiwa. Tayyib, al-imanu silahu ruhi dhiddu al-mubiqat wa malja'u an-nafsi 'inda al-mulimat wa wasilatu an-najahi fi mu'taraki al-hayat. Na imani ndiyo njia na sababu ya mafanikio katika mapambano ya maisha. Imani ndiyo njia na sababu ya kufanikiwa katika uwanja wa maisha. Huwezi kufanikiwa katika maisha kama huna imani kuwa ipo siku utafanikiwa. Kwa hivyo mtu hatakiwi kujikosesha imani. Imani ni muhimu sana katika kufanikisha mafanikio yako. Kullu shay'in fil hayati yumkin an yafshal illa al-iman. Kila kitu katika maisha kinaweza kufeli. Kila kitu. Natakiwa tukae na tujue kwamba kila kitu katika maisha kinaweza kikafeli illa al-iman. Isipokuwa imani peke yake haiwezekani kufeli. Kwa hiyo mtu akibakia na imani hawezi kufeli katika maisha yake, hata kama atachukua muda mrefu hajafanikiwa, yuko katika changamoto. Maadamu yuko na imani, basi mtu huyu hatakuja kufeli katika maisha. Na vile vyote ambavyo havina imani vitafeli. Imani ndiyo haiwezi kufeli katika haya maisha. Kwa hiyo tuna tabia sisi wanadamu, haswa sisi Waswahili, ya kujikosesha imani katika maisha yetu ya kila siku. Zile fikra zote za umaskini kwamba sisi nyumbani kwetu bwana tumeshaumbwa fungu la kukosa bwana, hatuwezi kutoboa sisi bwana, maisha yetu ni ya kimaskini. Zile fikra si fikra halisi, ni fikra za kujikosesha imani, na ni haramu mtu kuwa na fikra hizo. Zile fikra za kwamba ng'ombe wa maskini yazai bwana, na hata akizaa za dume, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Ile ni misemo imetengenezwa, pengine hatuielewi maana yake. Kwa hiyo tuepukane na misemo hii ya kujikosesha imani na kujikatisha tamaa. Tuendelee kubakia na imani. Kwa vyovyote tunavyoishi na changamoto tulizokuwa nazo, lazima imani iwe ndiyo ngome yetu, tutembee nayo na tukubali ipo siku kupitia imani yetu tunaweza
kuja kufanikiwa. Kwa hiyo funguo ya kwanza ya mafanikio ni mtu ashike funguo hii ya kutembea na ngome ya imani. Imani ndiyo kila kitu katika maisha. Imani yako ndiyo kufanikiwa kwako. Muendelee kubakia na sisi katika mihadhara yetu inayofuata. Insha Allah tuweze kunufaishana yale mengi ambayo tumeandaliana, na tunaofunga muhadhara wetu namba 1. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika muhadhara namba 2 tukiwa tuna afya timamu. Dumtum muwaffaqin insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wahdashi TV Online, ukweli na uhakika.